Ajali mbaya imeweza kutokea hivi punde iliyohusisha basi lililokuwa limetoka mjini Nairobi kuelekea kaunti ya Marsabit, ambapo imeweza kuchukua maisha ya wengi na kuweza kujeruhi kadhaa. Walioshuhudia walisema kuwa basi hilo lililokuwa likisafiri kutoka Nairobi kuelekea Moyale lilipoteza udhibiti na kuanguka kwenye barabara kuu. Katika kukabiliana na maafa hayo, operesheni ya uokoaji haraka imeweza kuanzishwa ili kuwasaidia watu waliokwama ndani ya mabaki ya basi hilo. Huku akithibitisha kisa hicho, kaimu kamishna wa kaunti ya Marsabit David Saruni alifichua kuwa kisa hicho cha saa 11 na nusu kilisababisha watu kadhaa kuumia vibaya na wengi kufariki. Huku hayo yakijiri, waliofariki na majeruhi walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Marsabit. Katika picha zilizosambazwa sana za maafa hayo, basi hilo lililoonekana likiinamia upande wake mmoja, huku waokoaji wakihangaika kuwatoa abiria kwenye gari hilo. Majirani walipokimbia kutazama tukio hilo la kuogofya, maafisa wa polisi walizuia eneo hilo na kujaribu kuzuia umati huo. Katika ripoti fupi iliyonukuliwa mtandaoni na Citizen TV, several deaths reported as passenger bus rolls over a highway. Mkasa huo ulitokea wiki moja tu baada ya watu wengine 10 kuuawa kwenye ajali ya barabarani eneo la Maimahiu Naivasha, wakati trela lilipogongana na matatu iliyokuwa ikija. Ajali hiyo ilitokea wakati lori ilipoteza mwelekeo na kugonga matatu iliyokuwa ikija upande huo, ikiwa na abiria na kupoteza maisha ya watu 10. Je, mtazamaji, maoni ama mtazamo wako ni upi?